some people don't like this video. Yeah, I'm not taking images of people. So we are lost, guys. We are lost. Omari is here. Yeah, oh, guys. Kumbe nimeletwa sauna. I was thinking that you are going to Nyabugogo. Na tumekuja hapa sauna ambayo inaitwa sauna steam massage. Leo kuna watu watakando hapa leo. Salimia watu wangu wa huko Kenya. Waambie wasalimie kwa Kiswahili. Na wana motari ya Kenya. Huko wanasema moto. Moto ya Kenya. Moto ya Kenya. Yes. So ladies and gentlemen, welcome to today's vlog. It is about 10 a.m. in the morning and I'm currently in the streets of Kigali. So as you can see, the streets in Kigali are empty. So this is one of the streets in Kigali. And today is on 25th. The last weekend of the month, and as usual, the Rwandese people have a day that is known as Omuganda. So Omuganda is a day when the Rwandese people do what we call the communal work. So as you can see, the people are there, they were doing some manual. So they were cleaning this street, so you can see how the street looks very, very clean. So this street has been washed literally with water. So the streets are empty. So if you look down there, no people, no border. There is no also vehicles that are around. There are a few people in the streets. This is because today is the last weekend of the month, which is known as Omuganda. So it is mandatory for every Rwandese citizen, because if you are caught, I think you are forced to do that work. And that's why we have not taken breakfast since morning, because all businesses have been closed in this zone. So you can see there is only the pharmacy. I think maybe they allow only the pharmacies to open and the hospitals, but you can see all other shops. So these are shops that are open, are closed. So right now there is no businesses that is taking on a place in this area, and that's because today is the day of Omuganda. Omuganda is when they do some community work, like cleaning the streets. So I can yeah, right there you can see people doing cleaning. Don't know if you can be able to see. So maybe in other areas the work has been completed. So I don't know which street is this. I'm just roaming around the place. Very, very curious. And very afraid, because this is not like Kenya. Here, if you are caught, the punishment is thorough. Not like in our country, where the law is a bit lenient. So here the law is very, very strict. Very, very strict indeed. And if you are caught here, the punishment is very strict. And that's why you can see people are adhering to the rules. So I'm walking in these streets with my very alert. Very alert, because I know
any time the law can befell me, and you know that I'm in a foreign country. Imagine I'm incarcerated in Rwanda. I don't know where to start from. So I continue to walk in these streets. I don't know where I'm going, but I'm just walking around, seeing what people are doing. So also in this country, language is a barrier. So most people, I don't know which language they speak, but they speak the Kinyarwanda language. Abarizen, how are you? Hello. So there are so little English speakers in this area. And also, I don't know if they speak French. And I don't know the curriculum of this school. What they teach, which curriculum they teach. And I know that these people, hello. How are you? Hi, I'm fine. Are you taking videos? Yes. Why? I'm just walking around. There are some people don't like this video. Yeah, I'm not taking images of people. You are taking images of the... I was just... I'm just... I want to enjoy the views of this area. Oh, done. Yeah. Where are you from? Nairobi? It's my country. Ah, Kenya? Yes. Nice to meet you. Nice to meet you too. How are you? I'm good. This is a community. This community work. Okay. This is a community work. Yes. It's called Omuganda. Omuganda. It helps to be joined in the work and to be focused on the one purpose to clean some areas and some effect for the mosquitoes. Mosquitoes avoid the diseases. It's all unsolved. Okay. Very good. So you are enjoying? Yeah, maybe I can join them. Join them at the work. Okay. Don't take around these videos. It's no good for them. Okay. It scares them. Okay. So that's the case. So you have heard that people around this place don't like the camera so much. So this is the view of Rwanda. So Rwanda is a country that is made of so many hills. So I don't know where the CBD is found, but I can see on that side down there we have a school. Yeah, there is a field for the school there. And then there is an area that looks like there is a river. And then on top there, I think we have residential areas on that top side. And then, yeah, but I'm not sure where the CBD is. And maybe I can ask for... Commitment for there, and I think it's maybe we can join them to understand the type things that say. Okay. So where can I stand? On the other side. On the third side. Swimming. We are the gender balance. It's mixed. Oh, okay. Yeah. So I stand there. Okay. Thank you. So I have been asked to join the community members in understanding what is going on. So let's join them.
prefer to speak Swahili. Yes, yes. Habari zenu? Mimi natoka Kenya. So nimejaribu kuelewa ile ambayo mnaambiwa hapa. Sijaelewa vizuri lakini kule ambapo natoka huwa nasikia mnakuanga na siku ambayo mnafanya community work. Na nimekuja nimeshuhudia mkifanya hiyo kazi. Na ni mzuri kwa sababu hiyo inawaleta pamoja. Na nimesikia chief akisema kuhusu security. Security ndio inakuanga shida sana kwa country mingi, lakini mkikuja pamoja inasaidia sana kwa nyinyi kujuana kama watu wa kijiji moja, mnajuana, na pia inasaidia kuleta security. Na pia vile nilifika hapa Rwanda, nimegundua Rwanda ni safi sana hata kuliko mahali ambapo nimetoka. So ni safi. Na nadhani hii siku yenye mnaita Umuganda ndio inasaidia Rwanda inakuwa safi sana. Na pia kitu kingine nimejifunza kuhusu Rwanda, inamaanisha watu wako, kwa lugha ya kizungu anasema responsible, sijui kama anaweza watu wako very responsible na zile vitu ambazo serikali iko nazo. Huwa watu hawafanyi ile inaitwa kuharibu vitu. So ndio kitu kingine nimegundua. Na sheria pia watu unaona wanazifuatilia sana sheria. Kule kwenye nimetoka pia sheria tufuatii sana. Hiyo ndio kitu kingine nimejifunza hapa, sheria mnaifuatilia sana. So nimefurahi kufika hapa na kuwa join. So sikufika mkifanya hii kazi kwa sababu unajua ukiwa unatoka inji ingine pia unajua uko na uoga kidogo. Lakini vizuri mmenikaribisha, hadi nimeongelesha, nimesikia vizuri sana, nimejisikia kuwa pamoja na nyinyi. Si ni sawa? Shukrani sana. Nchi ya Rwanda ni nchi ya amani. Na ukitembea barabarani usiwe na wasiwasi. Asante. Na mtu akikufanyia kosa kidogo, sekite iko. Elezea yeye, alafu mpeleke fasi ingine. Sawa? Asante. Wewe nani? Okay. Stay home, master. Hiyo mimi yako ujiza. Hii abudila mwingi, abudila mahali. Ama gambuza seri meza. Ashimijuga, ashimucho, anyarwa, andarakora. Sibyo? Ujiza leo, na agachi, unika agachio kachu. Doholani. Sibyo? Kanene kwa kakatuwa ya... Nungu ya kakatuwa yiko, nabugo ni keza ni kazima. Hano, nabugo tutitaka hunda ya rano. So finally, we are through the address that was with the chief. Who was trying to educate his community people on the importance of cleaning, and also on the importance of security. And also I heard of him talking about food security. So those were the major points. So it was a long talk, and he was mainly speaking in Kinyarwanda, so I was not able to hear what he was talking about. But my friend, whom I met, called me to address the gathering. So he had me there addressing them, and they are very lovely people. I think this Omuganda, not something that is bad, because it teaches people on how to clean the community, and also there are those people who are lazy in the community, so who are lazy in a way that their work is only to dirty the environment and don't know how to clean. So it also teaches people on how to live and enhance security in the community. So that's the good thing about Omuganda. So it's done every month.
at the end of the last weekend towards the end of the month. That's when Omuganda takes place. So these are a street in Rwanda. So you can see how clean it is. And that's why, you know, Rwanda is known to be one of the cleanest countries in Africa. And I don't think it is one of the cleanest, but it is, I think, the cleanest country in Africa. And these are some of the initiatives that they carry out for the country to be clean. And also here, the rule of law is very tough. Like we Kenyans, we love shortcuts. But here in Rwanda, I don't think that there is any shortcut. So you have to be a straight person. Unless, if you want to take some shortcuts, the rule will be on your neck. So that's what I've learned. I've learned to be a good person. So when I'll come back to Kenya, I'll be behaving like a Rwandese and not a Kenyan. So that's what I've learned here about Omuganda. Yes. So we'll continue walking around Kigali. They call it Kigali, not Kigali. It is Kigali. And we'll be visiting other places before the day elapses. So guys, we are still in the capital of Rwanda. And right now, we'll board the boda-boda. And then we'll be heading to Nyabugogo bus park. Yeah. Nenda aje? Ha? Nasema tunaenda aje? Tunaenda piki? Si mnaenda gari. Wewe? Mimi? Niyo mnabaki? Tunaenda na gari wote. Oh. Pikipiki yu anatumana kitu mahali. Oh, saa. Twende. Omari yako wapi? Bwana Omari. Bwana Omari. Omari mbona kuliko Omari. Yaani hapo mimi nilichoka. Hebu ongea na kamera yangu hapo Mari. Ongea na kamera yangu. Wambia ni nani bwana? Tuko hapa na Omari mwenyewe, bwana Omari. Mzee Omari. Niko hapa. Natuko wapi saa hii? Unajua labda watu hapa tuko Kigali, Rwanda hapa. Kigali ama Kigali? Kigali. Kigali. Natuko na kijana mwingine hapa. Kijana mwenye azeeki. Anaitwa nani? El Skipper. Eh? Kutua. Naona kwa interview watu wanasema naongea mingi sana. Kutua. Sawa, next time tapunguza mdomo. Tapunguza mdomo, ule mwenye na interview aongee. Ni vizuri mmeni criticize kidogo na nimechukua hiyo criticism and I will work on it. Umechukua kujenge. Yeah, the interview is doing well. It has been well received. And tutasonga mbele. Ya hiyo makosa ilifanyika kidogo, tutarekebisha. Wajua kuna watu kizungu si mdomo yao. Sasa wewe ongea lugha ya kitaifa. Sasa ukisema some I've gotten some. Ongea lugha ya mafaranga, yani pesa. Mafaranga, huku pesa inaitwa faranga. Yani lugha ya mafaranga. Money. Money. Si hapa kukuambia lugha, I understand, I don't come, I don't go. Mm-hmm. Yo tunisi atukusoma kabisa. Deno. Yeah. Iko labda kuna kitu yenye tulisahau. Unaweza ambia watu. Waje kuniita rasmi ni baba mzima. Kuna watu wanauliza wapi Rasta. Kuna mmoja hapa ameuliza tu jamaa alikuanga Rasta. Jua alimbeba kwenda Kampala akiwa na Rasta. Sasa hii naona aziko. Nilipeleka wapi? Nilizaeka nikanyoa. Zilinisumbua kila wiki naenda salon. Ama ulinyolewa na Delila?
Lakini alikuwa ashanitishia atazikata kama nimelala. Kama kuzinyoa peke yako. Yeah. Pole mzee. Utarudisha ama ushapita hiyo stage? Ushapita stage. Haya, so hapa ni Kigali, Rwanda. Na tunaelekea Nyabugogo. Nyabugogo ndio terminal eh? And I will be leaving Rwanda today in the evening. Tukielekea Nairobi. So safari yenyewe itakuwa more than 24 hours, not more than around 24 hours depending on the road condition. And you can see this the one of the streets in Rwanda. And it is the same case like in Kampala. There is boda boda. Suleiman, huku boda mnaita aje? Moto. Moto. Ah, moto. Unaende Suleiman? Na pia tuko na mwingine hapa anaitwa Chief Suleiman. Hebu guide. Hebu jiintroduce hapa. Suleiman. So ukikuja huko Kigali, tulisema ni Kigali huko booking office ya Simba. Simba coach ya Mkuu. Utampata kule. Labda hapo watu wanabuka aje huku Kigali. Kuna namba yenye unaweza wapea yenye watapiga wenye wako hapa Kigali. Ndio. Hebu wape namba. 0784 71 36 55. So ukikuja hapa Kigali, sema unataka Simba mwenyewe. Awesome. Gari ya nyumbani. Mwambie mambo yake yanashughulikiwa. Gari ya Wakenya. Usibabaike kwingine kutafuta gari nyingine. Tafuta gari ya Wakenya ambayo ni Simba Coach ama Simba Cool. Hiyo ndio namba umepewa hapo. Na piga hapo mara moja na unaekewa kiti yako. Hapo kwa hapo. Hapo sawa. Haya. So we are still walking in the streets of Kigali. So they say Rwanda is a country of 1,000 hills. You can see down there, we have an hill that is full of settlements. Yeah, big one. And there is a valley that is down there. So when you come to Kigali, you must be physically fit for you to walk the city. And that's the reason why the people of Kigali, if you look at them, they look very physically fit, not like Kenyans who don't do exercises. So here they carry out exercises even through walking. So hapa tunapanda wanaita moto. Si huko kwetu tunaita boda boda. Hapa wanaita moto. Na inabeba tu mtu mmoja, si wengi. Just one person. Ukipatikana mko wawili utaeleza. And also you are given an helmet. Yeah, for protection. So tutapanda moto mpaka kule Nyabugogo. Yeah. Wapi hapa? Hii. Kule kuna askari wa Rwanda. Ni pande gani? This one. Hii. Kuna amelala. Anasema nini?
there is a lot of moto in the streets. But people in this area, they are taking. Traffic lights working well. So we are lost, guys. We are lost. Omari is here. Yeah. We are lost. Aya. Hey guys, nimeletwa sauna na siko anajua naletwa sauna bana. Pesa ngapi?
500. Pesa huku inaitwa mafaranga. Tunaenda na helmets. Moni. Inaitwa mafaranga. Here is your... You don't have change. Wana sema nini? Skipa wewe. Do yako ichukue. Ichukue wapi? Huyo amekataa mafaranga. 1500. So guys, kumbe nimeletwa Sauna. I was thinking that you are going to Nyabugogo. Tumekuja hapa Sauna, ambayo inaitwa Sauna Steam Massage. Leo kuna watu watakando hapa leo. And we have finally arrived. Tumefika. Na nakuja kukandwa. Wote tunaingia sauna. Ai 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 ai. Wow. Ati? Sisi ulala. Hapa ndio majamaa wanalala. So these are football matches. I think it's for the juniors that is going on in this place. Panda huko. Si unichukulia bag tena.
we are finally arriving in Nyabugogo, and this is the intersection. So you can see how the Moto people are adhering to the traffic rules. So you can see on the other side it is red, and people here strictly following the traffic rules. Even the pedestrians, so they wait for their turn. And it's now green, now we can go. This is Rwanda, guys. And we are almost arriving in Nyabugogo, bus park. Gatuna border, Muhanga, Musanze. Yes. This is the entrance to Nyabugogo. And this is the Moto. Moto is boda boda in Kenya. Tulielewana ngapi? Kipa? Tulielewana ngapi? So we are trying to pay the boda, the moto. And this is my friend Suleiman. Mko mtu wa boda boda? Moto? Still in Rwanda, a country of 1,000 hills. So you can see the other side, it is hilly, and there is a forest beneath. Also on this side, hilly and forest. So it is 5:40 in the evening, but my phone says can I zoom in? 6:40 in Kenya. And in Rwanda it is 5:40 right now. Saini sangapi? Saini sangapi saa yako inasema? Saa 11. Saa 11. It is 5:40. So in Kenya we are 1 hour ahead. Risali moja mbele, Kenya. Ngependa kusalimia wa Kenya? Kenya sangapi? Kenya saa 12:40. Hii ni saa ya Kenya. Hii ni kamera. Salimia watu wangu huko Kenya. Waambie wasalimie kwa Kiswahili. Unaona wewe motari ya Kenya. Huko wanasema moto, moto. Moto ya Kenya. Moto ya Kenya. There you go. Yes. These are my Rwandese people. Wanyarwanda hapa wanasema tupande moto. Hapo sawa. Haya, asante. Bagi yangu imeenda. So we are arriving in Nyabugogo bus park, and you can see there we have several buses. So it looks like a very tiny bus park compared to the one in Kenya, and also the one that we saw in Tanzania. So you can see Trinity Express, Kigali Kampala, and then also you have there Jaguar. Jaguar that is also doing Kigali to Kampala. And then there's our bus that we came with yesterday, which is for Nairobi. And then also we can see Modern Coast. Iko kule. Hapo ndio office. Aya, asante.
Gari ndio hiyo. So there also we have modern course for Nairobi. Kuna Simba pia. Trinity. Na ile inaitwaje ile? Ile ni ya wapi? Ritiko. Ritiko ni ya wapi? Inaenda hapa across country. Oh, ni ya country. Ah, sawa. Asante. Unaona? Eh. Oh, hivi, hebu waambie jina lako. Sheze. Sheze hapa hapa Nyabugogo. Welcome. Salimia wa Kenya. Hii ni channel ya wa Kenya. Wow. Lakini si wa Kenya peke yake, pia wa Rwanda wanaangalia hapa. Wanyarwanda wanaangalia. Tunayoyua na pia tunawasalimia. Hebu wasalimie na Kirwanda. Kinyarwanda muraho neza. Muraho. Muraho neza. Muraho neza. Neza. Asante. Urero utuvugana turi Nyabugogo. Abatuzi murabizi mu Rwanda na mahoro. Mugaruke utembere ibiciro ni neza urabizi ko kugenda kwakundi inama ni itike yoroshye rwose serivisi ni kwakundi dufite imodoka nziza za Trinity